Nataka kwanza kabisa kushukuru mahakama kwa kuangalia kesi hii na kuitatua katika njia ya haki. Pili, nataka kutoa ujumbe kwa watu ambao wana chuki za kisiasa. Nataka kuambia chakula ya naibu rais William Ruto itaendelea kufika mashinani tukifuata sheria za nchi, na wananchi ambao wana taabu watafikishiwa chakula. Nataka pia kutoa ilani kwa wale ambao wanatumia kuwaponda watu wengine kwa sababu ya kufanya kazi ya naibu wa rais. Kama una shida na naibu wa rais, uende umtafute yeye na sio chakula anayotoa sadaka na kupatia watu. Zoezi la kutoa chakula ya naibu wa rais Mombasa, Kilifi na sehemu za Malindi huko itaendelea, lakini tutazingatia kanuni zilizotengwa na serikali ya nchi za kuhakikisha kwamba chakula imewafikia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Tunasema asante kwa naibu wa rais kwa chakula yake, na tutazidi kufikisha chakula mashinani. Shukrani sana na Mungu awabariki.